President Muzima anatuambia ati tuoane wanaume kwa wanaume. Shame on you. Kenya gani? Kenya gani? Sasa mimi ni wewe mwanaume mwenzangu. Na hii mwenye amekuja na hii mwenye anafunza hii Ruto tabia ni chebo ni Gachagua. Juga sayo na nisema atuwe suruwali tumfanyie. Tulikata. Mwenye mekuja na hii manena alituwane wanaume kwa wanaume. Niga sagwa. Alituambia atuwe suruwali tumfanyie. Ati tuingize kitu kwa matako yake. Sisi kama watu wa Azimio, hatuna hiyo tabia. Na amerudi nayo tena. Na ukisikia mtu anaongea vitu kama hizo, hiyo kitu Gachagua anafanyanga. Na sijui mtu akuna bibi. Bora anatuambia ati tuoane wanaume kwa wanaume. Swali. Gachagua. Na koti kubwa. Sisi kama watu Azimio. Imebaki siku 10. 10 days. Tunaenda State House. Na kutoka leo kutoka hizi siku zimebaki 10. Tunataka kwenda training ya kurusha mawe, training. Sasa hivi tunaenda training ya kurusha mawe.